yaje yose Alberto hapa Maisha States mwanzo tumekama summer chikivu kuna ka green bana. Na vina kapoa ku green kabisa. Kamko park hapa hivi, park moja sawa. Poa kabisa. Timu na shobe inakaa haraka haraka basi. Mwanzo summer yoga tempoa sana. Cheki basi. Na vina ka kuna kama ki ni kama uhuru park hivi kuna ki waterfall hapa hivi. Kingia ka waterfall. Manyasi ni green. Mwanzo summer yoga tamu sana bana. Ya sema mwelewi bana. Next thing kuna snow, next thing kuna summer. Kuna ki waterfall hapa hivi. Ndiyo park yenye na kaa hivyo. Kuna event inaendelea leo itakuwa ngoma, itakuwa pale hivyo ndio stage pale. Umeona? Kuna waso wa nini? Jojo Kilimanjaro, Tamu Grill wame bring stories zao pale. Na kaa hivi. Tutembea hapo, hope msidunde nikoe meme. Tutembea hapa hivi. Park ni safi ni aje, miti ni green. I think tuko 2 weeks in, 2 or 3 weeks in kwa summer. Kasi summer ni spring, kwa spring bado. 3 more weeks to summer. Manyasi imemea, imekuwa green. Apo za duka mukamu pige mapicha, naona hiyo chiki bila inakapoa, cheki. Kuna speaker hapo za fanya event. Ini speaker ya house. O ni moja, speaker moja. Ndiyo hiyo. Na speaker ingine hapa hivi. Place na kapua sana, lafu ndiyo waterfall. Na yona, park yenye ndiyo hii basi, kuna maji katikati. Na chutufi na kapua kabisa. Nazunguka hivi, weza kuwa naka event hapa hivi ka wedding, ini wedding season by the way. So, so wengi yonga kwa park, wanakamu wanakula happy. So kuna parking lot moja kwa hii side, alafu gini hili side ingine huko. Kwa nimeona, chani rudi kwangu basi, ndiyo hiyo hapa. So ni mwana maze ni aje, wacha ni kamu ni wa show vile park inakaa. Inakuwa green na kuwa tamu sana maze siku ya summer. So ni wana kuwa show sa hivile, tunaanda event moja Madaraka Day. Lewa ni 1st of June, Madaraka Day. Kuna event ya wa Kenya hapa. Kama kawaida sa hii ni kama 2, wa Kenya wajafika bana. Na tuta kuchukua gari ni move, wacha ni wa show parking lot. So hii ni parking lot ingine pia kupala hivo, naona. Nanda kudu hivo. Chukua ndai yangu ni itoe hapa hivi ni pelake kwa ile side ingine karibu na ase wana wase ndio wakenja yao chelewa nijua kawaida saini kaa 2 karibu 3 hakuna msa mesho hapa poa poa chani chukua ndai ya lafu ni ili side ingine lafu chanele na hii video ama vipi poa poa badai basi wazi wazi saa ndiyo live imeanza na record at the same time saa niko hapa ni itoa Centennial Park Brooklyn Park kuna event nandalia leo ya Madaraka Day Special. Ule besti yangu ito wa Jojo, Tamu Grill, Fanaka Nation. Wamekama kwa set up camp hapa hivi. Wanatry kukuwa na celebration ya Madaraka Day. So saini kama imeanza 12, saini kama 3. Hii kawaidi ya wa Kenya maze, au chelewa. Hana kuni wa Kenya wenge. Wa Kenya uchelewa ni aje vibaya sana. So ndi hivyo baada. So wacha ni washa yuki tutembe, tembe tuwane. Ama vipi? Pua, pua. So na switch camera around, haraka haraka. Iko hapi, ndi hii hapa. Ndiyo park, alafu pia hapa. So park yenye ndiyo hii hapa hivi, tuko hapa hivi, kila mtu. Na check ndiyo hiyo. Everything ko green hapa hivi. Kama jiyo na watoi wangu ndiyo hawa watoi wangu hapa. Uyu ni hile mbigi, uyu ni hile msmall. Ndiyo hapa watoi. Guys, say hi. Say hi, say hi to the camera. Okay, see you later. Shosho basi. Nimekama hivi, event inaendelea. Wakenya kama kawaida wamechelewa ni aje baya sana kama kawaida. So msaka hapa hivi wa kwanza ni Tamu Grill. Wana set up pole pole hapa hivi. Leboy wangu Jojo. Mazee amekama na anavuta trailer na Lexus bana. Umsee lakini. Sijini. Unaona, anavuta trailer na Lexus bana. Hebu tuone hiyo gari yake iko wapi kwanza. I'm live. We're live on. Both. This on everything? On everything. What's up, y'all? Cheers to your day. Happy Kenya Fest Day. Kenya Fest Day? Yes, the actual Kenya Fest Day here in Minnesota. We are at the early bird portion of the day. We're just setting up, but we are at a beautiful park called Centennial Park.
right. In Brooklyn Park, right? Yes, Shingle in Creek. Brooklyn Park. What's the address? Anybody wants to show up? I got you. Okay, let me. This is a chance to show my cell phone. Yeah. Your case. My phone case. Centennial Park, you guys, the address. Are you ready? Y'all ready? Ready. Okay. That is 6301 01? Shingle Creek Parkway. Mm-hmm. 6301 Shingle Creek Parkway. Yes, come sir. Through Kenya Fest. Kenya get Fest. Get some samosas. Get some fries for your eyes. Tamu Grill. Tamu Grill. Yep. Yes, get some Smokies. If you don't know what Smokies are, they do. Come to the Tamu Grill. I'm going to show them right now. Yes, and you'll find out. Yep. Big up. See you later. So ndio kameni hapa hivi. Kuna nini kameni? Kenyan sausages 2 for $5. Tamu Grill. Oh, go ahead. Hey. Yep. Four. I'm recording, so just be careful. Don't say anything crazy. Mm-hmm. Impossible samosas, seasoned passion juice. Love for what's here. Is this your book? Yeah. Mm-hmm. I wrote all these books. Yeah. All these books? Yep. Mm-hmm. So that's Matango, Folktales. Yeah. This is the African in the Wild. Yeah. Chickens in the Bass. Yeah. Africans and Americans embrace culture differences. Yeah. What else? What did I miss? Yeah, so what's your name, sir? Oh, yeah. My name is Joseph. Joseph? I'm a professor at St. Olaf College, about an hour down south from here. From the Twin Cities? Yeah. And I'm a Tanzanian. Tanzanian? Yeah, I've been teaching here for 32 years. 32 years? In the English department. Yeah. That's good. And I like being out in the public like this. Like here, like today? It's an expression of my teaching. That's good. Yeah. Mm-hmm. I help Africans understand Americans. I help Americans understand Africans. And so I'm a bridge, you know, between the two. That's really good. Yeah. Hope I can hear you. I don't know if... Say it again? Hope I can hear you. There's some music playing in the background. I know. Mm-hmm. I know. Yeah. I said I enjoy and value the work of building bridges. Yep. Between our people and the community, Africans and the Americans, yeah. Oh, that's really good. Yeah. So I'll be back shortly. I'm just want to show people around. Yeah. No, we want cash. Hello. Good. Do you want to say anything about the Kenya Fest? Anything? Yeah, anything. Are we live or are we? We are live, and I'm recording too. So, hi, if you happen to be coming to the Kenya Fest, we have t-shirts. Kenyan, that's one of them, Kenyan. Kenyan I should have got that. Oh my goodness, I will. Yeah. Look at me, I'm not representing. So if you don't have anything Kenyan, we also have the brace, the Kenyan. Brace. Oh, I'm getting, I am getting that. I'm so getting, oh, wait. How much is this right now? Made, abare masiko. Nani cash. Abadi yako. Salama kabisa. Nifunge. Yeah, bring some, wear something Kenyan. If you don't have something Kenyan, you have something. I have, but I have to get this too. Iko live. It's alive already. YouTube. Maisha steps. Oh. Maisha, Minnesota.
Mathe kabisa, hili mathe. Miaka mingi sana, yana amenifunza kila kitu. Anajua, kutoka mbali sana. Nikuseti ama? Ama uko saa? Aski. Oh, I speak only English. So. A little bit English. I'm sorry, man. I just assumed that. Let's have a go. Oh, you're setting up? Yeah, I'll be back. Okay. Then I call a kabisa. The video. The rant. Mm-hmm. So saw. I think tembe bus. Narudi. Uniweke kwa tano. What are the letter? Four, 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 four. Well, let you say, come to the end. So, sorry, how much? Moja? Kubole. Natsukua Kadim, Natsukua Linum, Natsukua. So, sir, what are the letter? Because I eliminate a share, Kabisa. That's my Natsukua Moja Leo. Sawa, sasa tunakuwa na DJ sasa ama vipi? Huyu ni boy wangu mmoja tunga DJ Big Boy na DJ nani mwingine? Niaje. Eh, nakuona shoto kwa Kenya bana. Si. Niaje. Leo umelenga simu yangu jana. Ah, jana umpigia? Eh, nikupigia jana. Si tulipanga tuka ama ulipiga back? Kama unakuja hapa. Oni hapa nakuja. Hapa nakuja. Of course. Mambo lakini. Poa. Hey, good to see you. Tuka live msee. Hey. Ongea bana, ongea. Hey. Hey, Kenya ilipopoa. Ikapoa? Yeah, ilipopoa. Mwambie wase nimekuona leo tangu toka Kenya. Maze, tangu toka mtaani maze. Tumia kwa phone. So ongea juu ya mtambo sasa. Hii ndio kwanza. Mtambo ndio hiyo. Eh, ndio hii sasa. Unajitaja nimesahau jina. Mimi naitwa DJ. DJ inaitwaje? FX10. Ile na effects zile ma stream za kila kitu. Yeah. Ah. Hii mtambo before that nilikuwa kama mtu wa CDJs. CDJs. Yeah. Oh. Lakini tangu ni kundwe hii na wewe ndio unini. Mimi nikwambia kambia msefu chukui kitu haraka sana. Unaona? Bless it. Na wait pia ndio tunazeka. Yeah. Wait. Angalia. Kimoja tu kabaka. Kimoja tu. Eh. Ndio hiyo basi. Na kabaka kako. Hata hizi ni poise JBL. Ni gani hizi? Node hizi ni gani? Hizi ni kali pia sana. SRX. SRX ni poa sana pia. Na mbao. Mhm. Poa sana hizi pia. Mbao is the best. You know, it's cool the base na everything. Base na highs. Hii hata I need the sub. Ah, iko poa, iko poa. Sub ni ile sio unaongeza ile base. No. Alafu inabidi kuongeza base unakata. Unakata. Unaikata hii. Zinakuwa tops. Shawa say all za mtu una connectingaje speaker ndio hizo basi. XLR dual naona hizi ni poa sana hizi pia Ndio mimi niambia kitu 1 month ago. Okay. Uko najua? Eh. Hata sikijua kama dafiki labda kuna ngoma hapa hivi. Iko. Naona. Mtu ndio mupenda. Watu beats. Poa sana. Inafaa uende wireless. Eh? Mbona hizo wireless? Yeah, nimesikia. Ndio uko nazo ama? Wireless sasa ata connect aje kwa. Ah, kuna zile ziko instant. Unaweka hapa na hapa, ni kama hii musician nao tumia, zile au tumia kwa stage. Ndio sasa unaweka hapa na hapa, alafu na plug in. Haina redundancy. Haina nini. Eh, directly yani. So unakauka yani ile wire free. Unaona? Ah, utaipata. Ukiona mali mchina. Mchina na complete hivi bado. No. Unacheki? One thing about hii ku DJ. Yep. Kuna vile wase ubakeni yani. Oh. Understand. You do understand what you have to put in. Mhm. Jamaa anakuja na kuambia ati so tatu nifanye so mbili so wewe so mbili ndio mwambie so mbili ni hizi makebo so mbili ni hii kebo by the way. Na hizi makebo hizi hii ni so mbili hapo. Naona. Sababu so aelewi ukifanyia msee DJ hii speaker una rent. Ngoja. Hata hii. Hii si so mbili. Hii si so mbili. Hii ni so tatu na. Hii peke yake. Quality ndio mpatie quality. Yeah. So mtu akikwambia ati yeye so mbili. Patie show ya so moja, you're like, come on now. Oh, wacha bana. Awajui, enda tu kwa nini? Kwa? Munet. Wangali hii kitu inauza dongapi. Exactly. Angali hii kitu inauza dongapi. Kwanza ndio latest. Hii ni latest kabisa kwanza. Sijika kuna ingine. Ile CDJ 1000, hii ni DDJ FLX 10. Ndawashe, sijika kama utapata ngoma gani? Badaye. Labu kia ngoma na track chika kasampo. Okay. Niko live pia, niko live. Oh, niko live. Hey, poa. Let's cover on. DJ so, Big Boy. Sorry, mwa setting msijani. DJ Node. DJ Big Boy. No.
SRX, hizi ni poa sana maza hizi. Poa sana hizi. Niko na bug in between hii na K-Dub. Yeah. Niko na K-Dub kwanza. Ah. But hii JBL pia imeshika ni aje. Yeah. No. JBL back in parts. Parts, eh. Yeah. Oh. Yeah. Alafu. Mhm. Kuna stage. Stage ndio unaona, ndio. Sio say DJ kila kitu. So ukiambia mzee ati nipatie so moja. Mhm. Unashikwa wote. Musema hivi siku hizi before hata uko hoe msakiongea kitu yote yeah. Ile mwambie analeta speaker mbili yeah. Na mix na kila kitu yeah. Ngiri tatu hiyo yep. Ndio flow. Yep. So yep. What do you need the lights? Lights eh yep. Ongeza sotano. Yep. Because watu wajiwangi DJ ndangaje ni kila they are leasing your equipment from you. Exactly. Sio hivyo they are leasing yep. Equipment for an so hour. So they want everything. Naona? Lazima wewe uko na insurance au angalie vitu kama hiyo. Naona? Kitu kiharibika ni wewe ndio it's on you. Alafu, yeah, ukituma hizi speaker repair ni how long? 1 month. 1 month, unagotea. Unagotea. So no. Your time, unarent. Unarent, ndio? Na kurent. Ni so how much? 120 yeah. Per session. Yeah. Depends ni speaker. Asa wajua gizi vitu. Mm. Any, kuna recession na bado unatry kubagain. Bando. We? Mbaya sana. Noma. Ni mwana gari yako pala kasama umse yiku hape lakini. Bima. Yeah. Bima. Bima. Bima iko hapa mumsa kwa hapa na big boy. Poa poa. Wasee si wengi sasa. Unajua Kenya nimeambia wasee ilianza 12. Eh Kenyan time. Patangia hapa ma 6 hivi. Hapo ndio the earliest. Yeah, yeah. 6. Eh alafu usisahau. Mhm. Hii ni inchi ya time. Ah inchi ya nini? Ya taitaje. Esda. SDA. Oh. SDA. SDA. Oh. So yeah. Chat mbaya sana. Yeah. So akitoka huko masaa 7. Masaa 7, eh? Waende home kule kwa. Kule alafu warudi. Kule bas. Chinsaga. Yeah. na marurano. Ndio akam. Atakam. 6 hivi. 6 hivi anaweza kuja. So 6 mm-hmm. Nzuri. Mhm. Nzuri ni ile parking na kwa 9. 9 no. Na hiyo 3 ni wapi? Bado kuna lights. Oh, kuna kuna daa ya mwangaza. Yeah. Oh. Yeah. Sidika betri yangu to last that long. Na try kupleka tu ya say ili diaje diaje. Sao, sao. So big boy. Kuna node. Uh-huh. Yeah. Seti ngoma basi na kamba daa. Wazi, wazi. So sawa se mazende hiyo bana. Ono. Kinuwa show niko hapa hivi nitwa Centennial Park. Kuna ma-writings hapa sijui nza nini kabisa, chani ya jazz kwanza. Kuna show poa. Inakaa hivo. Centennial Park. Ama tuende tu kila mtu. Event bado ijaanza poa kabisa, wasa wana try ku-organize kila kitu poa. Wasa wana da kuingia kiasi, lakini park ya nye inakaa hivo, hata ni wa show park mazi. Mi sitaku wa show mimi kila saa, tu switch tena. Tuende hivo. Love tuende hivo. Ndi hiyo park bana, naona. Kuna hoteli pale. Hii ni City Hall. Hii city ni ito Brooklyn Park. Naona, Brooklyn Park. So ndio hii, cheki. Ndio hiyo. Mayor ni Tim Wilson. Alafu council members ndio hawa. April, council members wote ndio hawa hapa hivyo. Dedicated 2015. Kuna Amphitheater fundraiser. Hii ni Amphitheater by the way. Na vina kaa hivi. Kama kuna event hapa wasona kapala hivyo kwa hiyo manyasi hivyo, yote hivi. Alafu hii ni stage. Yote ndo wa show, nda zoom out. Alafu inaongea juu story hapa hivi nasema naweza somea kila mtu anaweza soma mara moja. In 2011 the city of Brooklyn Park celebrated its centennial 100 years of first incorporation as a village. Ilikuwa village by the way. So many kitu bana. The centennial committee which organized a year long celebration has a desire to leave a lasting legacy to honor the past, celebrate the present and imagine the future. After exploring many options, subcommittee recommended an amphitheater be built in February 2012. The city council established this committee as the fundraiser task force whose mission was to secure funds for the construction of the Brooklyn Park Center Centennial Civic and Veteran Memorial Amphitheater. Woo, mouthful. Because of the effect of the fundraiser task force and generosity of all those who made donations, construction of the amphitheater began in April 2015. The Brooklyn Center Centennial Civic and Veteran Memorial Amphitheater will be enjoyed for generations to come.
It embodies the memories and momentum created by the Centennial celebration. This enduring tribune is dedicated to the citizens, civil group, veterans, and businesses who contributed their honorary contributions have honored this great city. Huyu mani mweusi, by the way, African American, Mayor Tim Wilson. Nawaambia ndam meet kumoja. Labda atakama hapa leo sijui. But hii ni Madaraka Day. So kuna stone bill pale, kuna Tamu Grill iko pale on. Alafu next to Tamu Grill kuna hiyo mabooks wanasoma pale ule mzee. Hapa itakuwa sawa sawa na dance hapa hivi usiku itafika. Ile ni City Hall. Naona, City Hall. Sasa zungusha hapa hivi kuna kama kuna trailer hapa hivi kuna event. Lakini events juu ni ya nini kabisa. Vijawasee si wengi mtaka mkuone kitu baadaye ama vipi. Sijali lakini. Hii ni trailer pia, trailer event. Unaiconvert. Tuna vila kaa hivo. Kiconvert inakuwa tu poa kabisa. Trailer ndio hiyo. Heavy duty. Check you. Nika ki mobile home hivi. Najoleo ni Madaraka Day lakini msijali. Hapa ni mchana bado. Sama melala bado usiku. Ni 3 axle. Inakama kijaki hivi kutaku stabilize na tumia hii. Sasa niuliza mobile home hiyo fanyaje ndio hiyo basi naona hivyo unaangusha hiyo chini na kajua mawe alafu kuna hiyo kama ki exhaust pipe ya engine umeona hapa nyuma kuna kama ki sababu kitu fulani hapa ile kama storage so huyu ndio Jojo check ya ana tow trailer na Lexus hii ni mchezo bwana naona Lexus bwana Jojo lakini gari yake iliharibika natumia Lexus leo. So hii ndio trailer una hii ile U-Haul una rent trailer for remember bring dish kuna fridge hapa iko connected. Dishi yao ndio hiyo basi. Hii ni ndai ya boy wangu. Naona. Nazunguka hivyo. Truly back. Sasa msaidiki la kitu imekuwa on site. Tumeenda for how long hata sijui. Tumeenda for 18 minutes straight. Dishi bali na karibia. Ajashika poa. Tuende wapi sasa? Ni Maisha Park poa sijui. Kuna kaka ki playground hivi. Tuna kwa park tutembea kidogo. Six and six. Naona nianze. Bonga Jojo bwana. Bonga. Sasa ndio tunaanza mendo kuanza. Tunaanza. Tuko testing 1 2 3. Masamosa ziko nianze. Masamosa. Ndio hizo tunene ma. Ro manjiva, ro samosa ndio hizo. Madaraka yanatakuzelekea. Ndio hizo samu. Na manjiva ndio hizo basi. Tayari kuenda. Samo ndio hiyo naona. Kuna sasa sikia wa Kenya. Mhm. Kuna watu wanani contact wakisema wanataka kuuza chakula. Kuuza chakula. Lazima mtu achukue permit na lazima mtu akue license. Mhm. Sio kama mimi ndio nimechukua permit. Kila kitu iko chini yangu. Okay? So uwezi kuja tuna mafishi zako kwa gari hata unakuja kuuza hapa. Sasa inspector ametoka hapa. Mhm. Unaona? Inspector ametoka angalia angekuja apate kuna zima mamotura zimepikiwa home yep. Na mavitu kama hizo wangefunga the whole event just like that okay. Kwa hivyo mkiona mimi nafanya event hakuna chakula kingine inaweza kuwa except chakula mimi na duka kwa ajili permit kwa anda mimi yep. Kama wewe unafanya yako permit kwa anda wewe okay. Kama mimi nitakuja nataka kufanya event yako lazima nikuje under permit yako na nifuate guidelines zako. Yep. Unaona? Yep. So si ati kwa ubaya ati. Si ubaya. Ati nimekataza watu ama nini? Chukua tu permit. Yeah. Kuja tu. Hii si kari yako. Ama karumaindo. Karumaindo. Ama hata kari yako lazima kuna. Ama utaenda tu utandike vitu hapo za kuanza kuuza. Hapa lazima ufuate sheria. Sheria lazima. Ama license inaishia. Inaishia hivyo. Na event inafungwa. Hausiki. Okay? Na leo ni Madaraka. Leo ni Madaraka. Madaraka tuwezi badilisha sheria. Kama haiwezi happen. Haiwezi happen Madaraka. Unaona? Hapa lazima ufuate sheria. Hausiki. Kaa hii unafuata sheria. Sheria kabisa. Okay? Mm-hmm. So usikuje na mamtura zako na mamaini. Maziwa lala tunakuja kuuza hapa. Hausiki. Haiwezi. Haiwezi ingia hapo. Haiwezi ingiana. So lazima tufuate sheria. Kabisa. Kuna event poa. Happy Madaraka Day. Madaraka Day bana. Sasa. Tuli show wasi park basi before sawa kuja. Nasema wa Kenya bado wanachelewa. Kenyan time. Wa Kenya watakuja. Watakuja tu. Kenyan time. Hausiki. Tusawa wasi mazo tuenda kwa park. Kipi naka green bana, iko everything. Maze spring yonga poa sana, spring. Wakati nakatu green kabisa.
Hata sijui watu wako wapi bwana. Simuoni ona na mmoja pale. Kwa green yani City Hall ndio hiyo by the way. Nitakuwa show ile view ya stage kutoka hapa hivi mbali kidogo. So kama ngoma ikianza hivi wasanze ku play mangoma ni aje. Tayo na hivyo from a distance. So I'm going to get ki bench hapa tena wa show. So kuja huku hivi. Una stage ndio ile, check stage. Ndio hiyo. Hapo ni ta amphitheater. Ndio stage pale. Walikuwa wamesimama pale hivyo na wale wase DJ Big Boy ni boy wangu sana by the way. Msewa Lolo, unaona Lolo yuna seat. Tumejua na nani miaka mwovu ni aje. Tulimeet kwa job by the way. Hata yuko tunachapaka naye tracking by the way. Nilimleta tracking. Ndio DJ Big Boy. Alafu DJ Node pia ni mse yeye uko kama anaduma software engineering lakini DJ ni kitu ya yani soka tunako ile kitu ya fun activity. So DJ Node, DJ Big Boy, maboy wangu sana. Mimi ndio DJ. Mimi nimeenda ku shoot tu kama ma video. So ndio hiyo bas check amphitheater. So kama kuna ngoma itakuwa pale kwa stage. Alafu ndio hiyo area yote hii. Ili kama concert hivi. Itakuwa busy by the way. Next week najua kuna nyingine but has nothing to do with us. Hi. You don't want to say anything on my camera? Say something. Come on. Just say hi everybody. Daddy is just doing videos. He's not watching me. Come on. Okay, go over there then. Huyu ndio mtoi wangu mmoja. Mwingine yuko mahali pale kwa park. Wanakula happy ni aje leo. Sasa ndio park mzima hapa. Acha niwashe tuende around kidogo. Ile waterfall ndio hii hapa hivi. Una design kitu fulani na katupoa yani. Ile unaweza kama hang out na familia, lakini ukitaka ku bring dish lazima uchukue license. Hataku allow anything kama unajua mambo ya dish ni kitu sensitive. Unajua amesema lazima uchukue license utakuuza dish. Kama kama una birthday lazima uchukue sema na kuacheza ngoma na bring nyama choma. Lazima uko na license by the way. So hii ni trail hii, ka trail hivi. Kanazunguka. Unaona sasa? Unaona kama msichana anayeona na ride bike hapa hivyo hii ni trail. Unacheki. So ndio hii maji yenyewe inakaa hivi. Kaa Uhuru Park tu kitu kaa hiyo ile ina make ile environment na kuwa poa. Hii maji ko recycle by the way. Ina spray kirudi chini. Ngoma imeanza saa hii. Wasara chelewa kiasi but msijali ni kawaida hiyo. Napela kila mahali. Ameza mangoma already. Ubaie ni copyright bana ina karakasia copyright. So hapa ni event kama uzadu wedding yako hapa by the way. Wedding kabisa, reception. Muna kamaji hapa mafotografi na kila kitu inakaa inaingiana. Kuna parking lot. Mimi nazungusha hizo place zote. Ndo usanu wangu, ule sanu wangu ule. Apenangi seri ya kamera bana. Apendi seri ya kamera. Hili mtoyo wangu bale. Just say hi. okay. Just okay. I'm gonna leave you alone, okay? Hey, basi. Tunazunguka hii park bana. Kuna wasi wako pale private hivi, taku wa film. Mtu wana hii kitu mesema nini hapa hivi. Kuna kaa green ni aje, kuna kaa puwa sana leo. Ni spring by the way, spring ya kena shika ni aje. Springing. Natembea tu. Ndakata hii level afu naaza ingine, ndatra kuwa feature as much as possible leo the whole day. Nibile siyeza shika camera the whole day, na watu hii hapa so. Kuna ndio imeandikwa hapa hivi tujue ni aje. Ndio hiyo basi cheki. Naitwa Centennial Park. Naiona. Ndio hiyo entrance Centennial Park, Brooklyn Park. Juu Brooklyn Park imekuwa for 100 years. That's why. Naiona ndio hiyo park. So park yenyewe ndio hii. Hapa ni kama entrance. Wame bring a warning. Recycle hapa hivi kuna hii ni recycle hii ya yellow. Takataka, alafu ni trash kawaida. So cheki ndio hiyo umesema nini angalia rules. Na rules ni hizo. Nasema welcome, please help us keep the park clean, safe, enjoy and observe. Na ambitu kila kitu, so many tu. Ile angalia kila kitu. Ni wasomea ama niendele? Wasa wangapi wako hapa? Nasema 100% tobacco free. Naona. Thank you for not using any form of tobacco or electronic cigarettes in this property. Wako very strict na hiyo story by the story environment. So kama uko na bike, ume ride bike, utakamu ifungia hapa hivi, naona.
Okay, unaweza ibiwa bike by the way. Si lazima unaweza ibiwa bike pia. Lakini bike ndio hii. Unaitie down hapa hivi. Parking ndio hii. Kuna freeway pale. Kilenda do nikipozi live ndio wa show drone view. Yeye think place na kaaje drone view yote parking lot. Unasikia kuna barabara huko hivyo, kuna freeway big sana. Umeona? Parking hapo hivyo. Chiki vile kuna kapoa. Chiki hiyo green bana. Spring hiyo ngapoa sana. Spring mpaka summer hivi. Alafu hii ndio city hall. Sijika city hall sana ile mali hao wasema wasewa nini yao meet. Unaona? Wasewa ile city inchongaje? Nasahau jina. City hall. Jina kataka kuingiana bana. Ndio hiyo basi. Sawa, acha nikae chini. Tuongee kidogo. Kuna ngoma inachezwa. So na switch camera kidogo hapa hivi. Hebu. Hiyo ime switch. Unaniona kweli? Adjust. So sawa. Ah, iko hapo. Poa. So na kamera mbili by the way. Na kamera moja hapa hivi ni gimbal, alafu ina live. Alafu nyingine hapa kando inaniangalia pia. So ndio hivyo mzee, kuna leo ni Madaraka Day. Nilikuwa na watu hii asubuhi, nikaambia tukam kwa hii event, na tumekam kwa hii event saa hii. Hii place inaitwa once again Centennial Park, City of Brooklyn Center. Hii ni mayor ni Mse Black by the way, mweusi. Ndio maana hiyo mweusi. Black guy. Ndio ni important sana kwa hii nini, kwa hii event. Wanataka kuplay ngoma, sijui kama ndio kurekodi na ngoma, sijui tutaendaje. Labda live itakatishika ni aje. Nimevaa long sleeve, kuna baridi bado kidogo, na long sleeve. Ni t-shirt lakini long sleeve. Nataka kubaa ile merchandise ya Kenya. Mu support kila kitu kuna kwa event na support. Una hivyo sasa. So nini ningine mtaka kuona, niambie ma comments below hapa. Sioni comment yoyote. Kama utakuona anything niambie, niwekee. Ama kesho nichape live kwa park bana, inakaa poa mzee weather. Mule mwana allergy, zi ndo suri yangu munga nile mwana allergy sana. Sawa, tuendelee basi, ama vipi? Ama ni malizia live hapa, ama tuza ngoma bwana, ama sisi jika ma rekatisia ama. Hii ni ngoma ya, hii ni ngoma ya 70s. Tuende basi, na urudisha basi kwa hiyo ngoma, shata kuplay ngoma saa hii. So nda flip camera tena. Ndo hiyo, alafu na hii pia, na kamera mbili by the way. Ndashio mli kamera na kasi, jika kwa kutu kwa live. Ndashio kitu badaye, ni kamera mbili. Moja na rekoda lafu ingine iku kwa ni simu, ndiyo mwone live bana. Ama vipi wase kwa just mazima zi match up ndi kwe poa. Apo, composition, na tuende basi. Ini story meka mku, njyo ni ku improvise tu by the way. Nime improvise, nise mwacha kama niko na gimbal, alafu kama niko na kamera. Nichukue kamera niyake kwa nini, kwa ini tuwaje ya kamera kwa gimbal alafu niende live na simu. So nyinyi mnaona ni ya simu. Sijui kama iko clear sana. But ni hivyo mazale, lazima u improvise. Videography lazima u improvise. Nisidunde bana. Natembea juu ya maji kiasi by the way. Samu zimekuwa tayari, najua wifi na ubao ni aje. Natembea hapa. Hizi ni madaudi kabaka nafikiri. Daudi kabaka. Uri big boy yoga na collection yango mapua sana ya Kenya. Ona big boy ni mswa lolo. Ni mswa isich. Tulimistive tu kwa mini bana tukapata kupiga story ni aje. Kanambia yoga truck driver kuna John kambia msee nua truck yako. Kanua truck. So mimi ni muinfluence. Mimi ni one of the people who influence. So pia ni DJ so kana lot in common. Unaona? Big boy ni kama 3 years older than me. Si mzee sana. Lakini ndio hivyo. Unaona? Sasa jaingia bado. Bana. Na falaba na kata hii live alafu niendelee baadaye ama vipi? Ni wase si wengi sana saa hii. Naona ndio hiyo basi. Ngoma ina play pale kwa stage. So itakuwa fun sana play, fun sana ngoma ikiplay. Unaona? So wasema zote ni mazie live hapa ama vipi? Switch camera tena. Sana do hivi na mazie live hapa alafu tuendelea baadaye. Ya just. Hivyo. Na mazie live hapa alafu tuendelea baadaye au sio? Enjoy beats. Anything kia ukisoki kam, mtaiona kama mkiamka asubuhi.
Poor, poor, but divers. Wazi, wazi. Peace.